Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator, na leo katika video hii nitakwenda kukufahamisha na kukuonyesha namna gani ya kuweza kucreate robot kwa kutumia shapes mbalimbali, kuweza kuarrange shapes zetu na kuweza kutengeneza shape fulani ambayo itakuwa na muonekano kama kwa face fulani ya robot kama tuliyotengeneza katika video iliyopita, lakini hii kidogo itakuwa ni tofauti, itakuwa inaonekana vizuri zaidi. So moja kwa moja nitakuja kutumia shapes. Kama unavyoona ninakwenda kutengeneza kitu kama hichi. Kwa shape ya mwanzo ambayo nitaitumia ni rectangle shape, nita select, then nitakuja hapa nitachora shape yangu kama hivi. Kama unavyoona sasa hivi ipo rectangle, kuna hivi viduara huku pembeni katika hizi angle huku. Nikiklik hapa ku drag napata shape ambayo ina rounded rectangle kama hivi. So nadhani hii itakuwa imejitosheleza. Baada ya hapo nitaipa color, ndani nitaipa fill rangi nyekundu, na nje katika stroke nitaacha hivi hivi, lakini nitaongeza stroke 2 ili iweze kuonekana kidogo. Then baada ya hapo tayari nimechora shape yangu hii hapa ambayo ni face inaonekana hivi. Kwa sasa hivi kinachofuata, wacha tuende tukachore maduara ambayo yatakuwa ni macho katika hii robot yetu hapa tunaitengeneza. So moja kwa moja nitachukua circle sasa hivi, ellipse tool, na nita click shift katika keyboard yangu, nita click katika artboard yangu, nita drag kama hivi, nitapata perfect circle kama hii. Then nitaangalia size inatosha, nitaachia kama hivi. Katika fill nitaweka none, sihitaji fill, ama wacha tuweke white. Fill tutaweka white, acha tupunguze tuweke 1 stroke kama hivi. Baada ya hapo kwa tayari tumechora shape yetu hapa ya round ya duara ambayo itaiti kama ni macho mawili. Baadaye tutaduplicate hii na tutapata macho ya robot yetu ambayo tunamtengeneza. Then baada ya hapo kinachofuata ni viini vya ndani vya macho. Nitachukua hii ellipse tool, nita click hapa shift, nita click katika keyboard yangu bila kuachia, nita drag, nitatengeneza viini vya macho kama hivi. Then ndani humu nitaweka rangi nyeusi na stroke acha niondoe, haina matumizi yoyote hapa, kwa nitaweka none, na tayari nimepata shape hii hapa ambayo itaiti kama ni viini vya macho ya hii face ya huyu robot tunayotengeneza. Nadhani umeona. So baada ya hapo pia kuna hivi viduara vidogo vyeusi katika viini vya macho kama unavyoona. Kwa nitachukua pia ellipse tool, hivi vinakuwa vidogo sana, kwa hiyo nita click shift, nita drag kidogo tu, nitapata muonekano kama huu. Na pia hivi nitaviacha hivi vyeusi kwanza, lakini baadaye nitabadilisha kuwa rangi nyeupe, tutakuja kuona. Then baada ya hapo tunakwenda kutengeneza some shape inaonekana kama mdomo hivi kama unavyoona. So nitakuja hapa katika ellipse tool, nitachukua hii ellipse tool, sito click shift sasa hivi, nitachora tu kama hivi. Then baada ya hapo nitabadilisha fill color, nitaweka white, na stroke nitaweka black. Then stroke wacha tuache hiyo moja. Wacha niweze ku zoom in kuweza kuona vizuri shape ambayo nimetengeneza hapa. Kuna kitu tunataka tuifanyie. Nita click control plus katika keyboard yangu, na moja kwa moja nita zoom artboard yangu, nitasogeza katika shape zangu hizi hapa. Baada ya hapo nita click hii, then hii nahitaji ichukue shape kama ya mdomo. Kwa hiyo kama unavyofahamu mdomo utakuwa kama umepinda hivi. So ili kuipata vizuri tutachukua hii direct selection tool, then ta drag hii, ta click hapa katika anchor point hii, tashusha chini hivi, ta click katika anchor point ya juu, tashusha chini hivi kupata shape fulani hivi kama unavyoona. Nitashusha chini, ta click tena hapa, nitashusha chini. So ta click huku pembeni katika anchor point hii, nitaisogeza ndani kidogo, na huku hivyo hivyo nitaisogeza ndani kidogo. Hapa natumia hii direct selection tool kuweza kufanya hivyo. So nitachagua selection tool, save, tayari nimepata muonekano kama huu ambao itaiti kama ni mdomo wa robot ambaye tunamtengeneza. So baada ya hapo ni muda sasa wa kuweza kupangilia hizi shape zetu kwa range katika
hii shape yetu kubwa ambayo inaitwa kama ni face hapa. So kitu cha mwanzo tutachukua ili duara hapa, tutaliweka katika hii shape yetu hapa. Then kama unavyojua hii inaenda kustand kama ni jicho, lakini tunakuwa na macho mawili. Kwa hiyo nita click alt key katika keyboard yangu, na huku nimeselect hii shape yangu ya jicho, then nita click, nita drag ku duplicate. Nadhani tumefahamishana katika video zilizopita namna ya ku duplicate shape zetu na ku create copy ya hiyo shape yetu. Then tumepata kitu kama hichi. Tutachukua mdomo kabisa, tutaushusha hapa, tutauweka. Nadhani umeweza kuona tunapata picha fulani hivi ambayo inaonekana kama ni face ya katuni fulani. Then nitachukua hichi kiini changu ambacho kitafuata katika jicho, tukiweka hapa. Nacho kinatakiwa kuweza kufanyiwa duplications ili kupata na ile jicho la huku. So itakuwa kama hivi. Kama unavyoona tumeweza kupata macho kama hivi. Then baada ya hapo nitachukua hii ambacho ni kiini kile cha ndani kabisa cheupe, lakini sasa hivi kipo na rangi nyeusi. Kwa tutabadilisha rangi hapa, fill color, tutaweka rangi nyeupe, itakuwa tayari kinaonekana fresh kama hivi. Then nita drag nayo kwa ku click alt key bila kuachia, na ku click katika hiyo shape yetu na ku duplicate kama hivi. So tumeweza kupata copy ya hichi kiini chetu cheupe. Baada ya hapo tayari tumemaliza kutengeneza shape ya roboti yetu, lakini kuna kitu tumekisahau ambacho ni masikio haya. Kwa tutatengeneza masikio, tutatumia rectangle tool, na katika rectangle tool tutaenda kuchora tu simple ndogo hivi shikio, drag na drop, tutaweka rangi nyekundu. Katika stroke wacha tuweke black, then tuweke 2. Alafu wacha tuweke hiyo 1. Then baada ya hapo hii tutahitajika kuweza kuifanya iwe na round fulani rectangle hivi. Nita click hapa, drag, itakuwa na shape kama hii. Nadhani hapa tayari natosha. Tutachukua hii, tutaweka hapa, ukiona kidogo hivi, kwa acha tuongeze ukubwa. Kwa hiyo tuta click hapa, acha tuongeze ukubwa kama hivi. Then baada ya hapo haya yanatakiwa yawe mawili, lakini kabla ya kuyafanya kwa mawili, kama unavyoona hili linatakiwa lije chini ya hii face yetu, lakini lipo juu ili sikio la huku mwanzo. Kwa kuweza kulipeleka chini, kuna kitu ambacho nitakufahamisha leo ambacho sijawahi kukufahamisha, na ndio lengo la kuweza kufahamishana namna kuchora shape kama hizi, kuweza kuarrange shape zetu juu ya shape fulani, nyingine ije chini. Naona hii shape, right click hii shape. Baada ya right click utakuja sehemu ambayo imeandikwa arrange. Baada ya kuklik katika arrange utakuja sehemu iliyoandikwa send to back, na moja kwa moja itapelekwa nyuma ya zile shape ambazo zipo hapo juu. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana kwa nyuma. Kwa kipande kile cha ndani hakionekani, kinaonekana kile kipande kilichozidi tu kama ni sikio. Then nita click alt key, nitachukua hii shape yangu, nita drag ku duplicate, na nita click shift ili kupata usawa. Kwa shift na alt katika keyboard yangu, na drag hiyo shape yangu na duplicate, na naisogeza upande mwingine na iweka kama hivi, na tayari nimepata shape kama hii. Mbona tumetengeneza kitu ambacho ni simple lakini kinavutia na kinaleta maana fulani, face fulani kama ni ya robot. Pia una uwezo wa kuongezea hapa tu inatosha kuweza kutengeneza face fulani na kuonesha watu kile kitu ambacho umekitengeneza ndani ya Adobe Illustrator hadi kufikia katika video takriban 22 just kwa kujifunza tu shapes na vitu vingine vile vitatu. Bado hatujaingia in deep, lakini tayari una uwezo wa kutengeneza kitu kama hichi ambacho italeta muonekano fulani. So acha tukachore kitu cha mwisho hapa ambacho ni kama nyusi fulani za kuweza kuweka hapa ili kuweza kuleta uhalisia zaidi. Kwa nitachukua rectangle tool, nitachora mfano kama hivi. Baada ya hapo ndani humu nitaweka black. Then baada ya hapo wacha tuweze kuchagua direct selection tool, tuone tunaweza kufanya nini. Direct selection tool, na click katika anchor point na naisogeza anchor point yangu mpaka anchor point ya chini, natengeneza kitu kama hichi. Then baada ya hapo tayari nimemaliza kutengeneza mfano wa nyusi fulani ambazo naweza kuziweka katika haya macho hapa na yakaleta muonekano tofauti.
So nitachukua, nitaiweka hapa juu ya hili jicho langu kama hivi, na nina uwezo wa kuizungusha kidogo hivi, italeta muonekano fulani. Kwa hiyo kaishusha hapa, katumia hizi arrow key katika keyboard yangu kuweka vizuri. Then nika duplicate hii nikaileta huku pande huu wa jicho jingine pia nyingine. Baada ya hapo nika right click hapa, nika transform, nika reflect. Tumepata hivi, okay. Then kaisogeza hapa, tukiweza kutengeneza kitu kama hichi. So nadhani umeweza kuona namna gani ya kuweza kutengeneza simple shapes na kutengeneza face fulani ya robot, na una uwezo wa kutengeneza vitu vingi tu kwa kutumia hizo shape za kawaida ambazo tumejifunza kutoka katika video zilizopita hadi kufika katika video hii ya leo. Hatujaingia bado kujifunza vitu vingine zaidi, lakini tayari tuna uwezo wa kudeliver kitu na kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia hivyo tu ambavyo tumejifunza katika video zilizopita. So nadhani leo tuishie hapa katika video hii. Utakuwa umejifunza baadhi ya vitu. Unajua kuna vitu vingine ambavyo tumevifanya tuje kuvifanya katika video zilizopita tulipokuwa tukijifunza vitu mbalimbali. Leo tumevifanya. Kwa hiyo kama kuna maoni yoyote unaweza kuniachia katika sehemu ya comment. Tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kimoja muhimu sana ambacho ni simple sana. Itakuwa ni video fupi tu kuweza kufahamishana hicho kitu. Asante sana. Share na wengine wapate kujifunza.